taifale tu Kenya. Ni msimu mwingine tena ambapo tunasherehekea siku ya jamhuri nchini Kenya. My leadership has not been to darkness and death, but to light and prosperity. First of all, ningependa kusema Jamhuri Day ni siku ya furaha kwangu kama Mkenya. Tunajivunia sana, unaona? Kwa sababu since then tume make strides za maana kufikia mpaka mali sasa tumefikia. Was basically occupied by the British purely as an accident. Bila shaka hizi ni siku muhimu katika taifa letu kwa sababu zinatukumbusha daima juhudi zilizofanyika na wazee wetu. Kuipa nchi yetu uhuru. Kenya inaposonga mbele karne 21, siku kama hizi za jamhuri, natakana kila mtu awe anajua kwamba nimepiga hatua gani mpaka leo. Na kutoka hapa naenda wapi? Kenya, Kenya taifa letu Kenya. Kenya, Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu.